Dab Christian Hip Hop Show on Icon Radio, the number one entertainment plug. Yani ndio tumechekini, yani tunachekichekini aje, yeah, for the show. Tuko na huku, mmekuwa mkivote by the way. Yes, tumekuwa na songs countdown 20. So I hope umevotia msanii wako. Tuangalie hizo votes, tuangalie akina nani ndio wako juu. Tuone kama ulivotia msanii wako na kama unajua msanii wako. On www.iconradio.co.ke, hapo ndio utapata hizo mangoma. Yani so tuna go live on Udapshu, your Christian Hip Hop Show. Yeah. So ndio tunajitayarisha tuingie hivyo, tuingie live on this show. Yani tuangalie ngoma zenye tutawachezea. Alafu another thing pia ni topic ya leo ni is Jesus God? Yeah. So yeah, mujiami, tuwasiliane kwa mtandao at iconradio.ke na pia at remnant254 Kademan Wilson. Yeah. Yeah, and at Hearts of Production. And at Gospel Central. Yes. Yeah, yeah, yeah. Na pia Gospel Central, yani pia mnaweza kagada, mnaweza upload wasanii wa gospel, mnaweza upload ngoma zao for sale. Unapata dozo kwa M-Pesa zikipachisiwa na unapata notification when there's any purchase ya ngoma yote, yani ni ya album ama single, whatever imeuploadiwa. Other than that, naweza kusema karibuni sana for the Word Up Show. Yeah, alafu naona leo uko Olympics mbaya sana. Leo kuna venye nimerepresent nini? Paris Saint-Germain. PSG. Yeah, mimi kwa gafano wa ball sana. Mm-hmm. Yeah, so tuangalie maneno ni aje. Okay. Yeah, so niko na mwenzangu Kademan Wilson behind the camera. Mazi. DJ Bosco. Yes. Our producer. Yeah, in the house. Ndio huyo kabisa. Yeah, you know what it is. Yes. It's time. It's time, mazi. Yeah. So tunashukuru sana mafans wenye wamekuwa kituwatch, wakitutumia hizo ma request mazi. Yo. Na wakitune in ama ni wakitune in, yani tune in. Yes. Kwa Word Up Show na Icon Radio, kama kawaida, si unaona ni your number one entertainment plug. Mazi. Yeah. If you want to listen to Kenyan Christian hip hop, ndio base hapa, ndo place bazi. So tuko behind the scene, ndio tunataka kuanza show. Na tunashukuru God for this opportunity. Once again, mazeni, Kademan Wilson behind the scene, tuko na the Remnant. Na pia huanga na wakilisha Remnant's camp, mazi. Sure. Alafu tuko na jamaa hapa anajiita Bosco, mse wa Icon Radio, ni yeye mzalishaji wa kipindi, mazi. Aha. Yeah, so kila muziki yenye inachezwa leo, sound yenye inatoka hapo, ibua quality ya video, ni mse anashughulikia. Kuna video mazee yenye inakaa pale YouTube mazee. Sure. Yes.